Yo, nenga chachiyo, tu se mo ofisio mukuru. Yo, the man is chape enkoko. Bapita make it seems too funny. Musajia mugaka mpundu, enkoko bulijagula mpura. Awanu wabuli la mazimara wa machua. Are kamaraka kwa ofisi katona. Waliwa ya kuzoleza simanyi nichi. Tu lava. Bamita Horas. Eno ofisi mzei. Uje mfukira buba. Kwa sabada wa mitani ule mdomo. Sisa wala. Yee ya ofisi. Msaji akwela wanazoleza nazi liko iPhone. Eno taki notomili yone sasa. Muna asonyi wa minosabi manjira. Kambara kena kusantraiza. Ofisi eno ngapo wajira ba. Akantu kasa achinga. Nekayua. Wee! Nega mikisa kuwadumile kawa. Yo! Yo! Nega chachiri wo. Tuli wano mfenoni. Fenon Records. Shigambo cha Gorodi. Nina omubi Miki. Omubi we koko. Miki seems too funny. Nega asa nisokula wa mganda wa. Ne baba. Mwakura mumu vela muka SC. Vela muka SC. Kaisa suso zila. Iya. Nega weba lekucha lila kwa mganda wa. Nega kwata. Weba lechitu kuhila ku TikTok. Ye. Ya. Nenga mweba liwa nae tuwa mbira. Ama wakira wano. Tukola mbulu. This is Fenon Events for you. Tukola shows. Oina birthday. Oina chivuru. Oya galachi. Kwata video. Kwata ruimba. Kila kitu yote. Chino. Tusa misobala waya. Mkwata nijimba. Teliche tutakola bro. Akubanza ya kukwimba. Welcome to my home. Kukwimba. Kukwimba koko anaika. Kukwimba. Wanondo wakudeo hiti. Zota suwa. Amani kama anja ageshi. Foto wanza utrapao hiti. Nanga kenini. Mfuse hiti. Kastanto se wadongo. Kukwimba. Kukwimba. Kukwimba.